Ningependa kusema tu ya kwamba serikali inasema tangu ianzishe mambo ya kupea wazee wa Kongo kitu kidogo, imewapatia nguvu kidogo. Siku hizi wanategemea sana mambo ya familia kwa sababu wako na nguvu yao. Hiyo 2000 ni pesa na itawasaidia kama bado wako hai. Na kama mnasikianga kwa radio, president pia huwa anasema hiyo pesa yao itakuwa inatoka mapema. Kama ni mwisho wa mwezi, ni mwisho wa mwezi. Ile mambo ilikuwa inasanyika pengine mwezi mbili, mwezi tatu, mwezi nne, hiyo imeisha. Kila mwezi unapata haki yako kulingana. Hawa maafisa wametueleza mambo mengi sana kuhusu mambo ya kujisajili. Lazima tu tuwe makini na tufuate yale ambayo wanasema. Sisi tuko hapa Kerogoya, kuna timu zetu zingine zinaendelea upande wa Baricho, upande wa Kandongo, upande wa Wanguru na upande wa Kishugu. Wanaendelea na mkutano. Na sisi pia kama timu ya kaunti tumesema ya kwamba tutahakikisha, tutatembelea tuone hii usajili inaendelea kwa njia gani. Sio kukaa kwa ofisi tu, lazima tupige tuone kama kweli inafanywa ama inakaa namna gani. Na kwa watu wa Kongwe 70 plus, target ya nchi mzima ni watu 1500 ama nusu milioni. Na ni kama tunaambia hata pengine hatutafikia hapo, pengine hawa wazee hawatafika hiyo hesabu. Sasa ni kujikaza. Usipoamua kwenda ujiandikishe, shauri yako. Na hii kitu inakuja mara moja kwa muda mrefu sana. Hii ndio wakati imefunguka, lazima ujiingize. Sio tunangoja tukumaliza kusajili, unaanza kuzunguka maofisi yao kuwasumbua, mimi sijasajiliwa na ulikuwa na nafasi hiyo yote.